Hello, karibuni tena kwenye channel yetu ya 3 Confirmation. Leo tutaenda kuangalia namna ya swing. Kama unavyoona tuko kwenye GBPJPY 4-hour time frame. Kwa tutaangalia namna nzuri ya kuswing kwenye hii trade. Kabla tujaendelea, jaribu kusubscribe kwenye channel yetu, like, comment. Kama una swali lolote uliza kwenye comment section hapo chini. Kama kuna pair unahitaji tuifanyie uchambuzi pia uta-mention hapo kwenye comment. Okay, kama unavyoona GBPJPY ilikuwa ni uptrend, lakini baadaye ili break hiyo uptrend na kwenda moja kwa moja chini. Kwa hiyo kwa maana fupi, ukitaka kudetermine trade gani tunaenda kuifanya kwenye hii pair, moja kwa moja ni ku sell, kwa sababu tayari tume break structure ya uptrend. Kuna probability kubwa tukaanza kutengeneza downtrend structure. Kwa nini tunataka kuswing hii trade? Kwa sababu tunaamini kwamba tukibreak structure kwa ukubwa huu, ikirudi kuretest tutakuwa na downtrend kubwa sana, sababu tutatest hapa, then tuna expect kurudi clear hii level hapa. Okay. Sasa kama channel yetu inavyosema 3 confirmation, na sisi tutatafuta confirmation 3 ili kuingia kwenye hii trade. Kama unavyoona hapa, tulikuwa na huge drop, means kuna speculator au institution au banks ziliingia sehemu ya hii inaitwa order block. Order block ni nini? Ni sehemu ambayo market imetouch mara nyingi, na kila inapokuwa ina touch maeneo hayo huwa inakuwa na drop kubwa, iwe kwenda juu au kwenda chini. Na ukiangalia upande wa kushoto, hili zoezi lilijirudia hapa, ilivyo touch ilikuwa ime drop kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuna expect hii area ikiguswa tena tutakuwa na drop kubwa kuelekea chini. Ila pia hii ilikuwa double top, ingawa mimi sikuitrade kwa sababu sikuiona, ila tutapata trade nyingine kwa kutumia hii order block. Kwa hiyo confirmation yetu ya kwanza ni hii order block. Kama ukiangalia kwa karibu kwenye 4 hours time frame, tulikuwa tunaenda juu, tukaja tukadrop kidogo, tukapanda hapa, order nyingi zikawa filled hapa. Ndio maana ya order block, sehemu ambayo order nyingi zinakuwa filled na ni order kubwa kama za institutional banks. Ukisikia trade like a banks, basi hii ndio maana yake halisi. Kwa baada ya hizi order be filled, ngoma ilishuka hapa chap. Kwa hiyo tuna expect nini? Hizi chart zikifika tena hapa, hawa watu watakubali tena kupata hasara. Kama wakutoka watafili tena order zingine, tarudi tena hii area. Nafikiri tutakuwa tumeelewana kuhusiana na order block. Okay. Kwa hiyo tuone kama hii order block yetu itakuwa filled. Okay. Once tumegusa tu, tumegusa hii ni confirmation yetu ya kwanza. Order block tuweke hapa OB. Hii ndio confirmation yetu ya kwanza. Sasa hatuwezi kuingia hapa bila kupata candlestick pattern ambayo inatufahamisha kuwa hii ina sign ya kushuka sasa. Kwa subiri tena 1 hour time frame close hapa, tasubiri
no, 4 hours time frame will close. Once it close na confirmation ya kuseli, ndo tutaseli hii pair. Okay. 4 hour time frame close a big engulfing candle ambayo ili close kama ulikuwa ufahamu, engulfing candle ni candle ambayo imeizidi ukubwa candle ya nyuma yake. Kama tulikuwa tuna uptrend, basi candle ya kuseli inaizidi ukubwa candle ile ya kubuy. Kama tulikuwa na downtrend, basi candle ya kubuy inaizidi ukubwa ile candle ya kuseli kama unavyoona. Okay, hii ni confirmation yetu na namba 2. Hii ni confirmation yetu namba 2. Confirmation ya engulfing candle, sijui kama inaandikwa hivyo, lakini tutakuwa tumeelewana. Engulfing candle ni confirmation yetu namba 2. Sasa baada ya hapo tutarudi kwenye 1 hour time frame kutafuta confirmation ya 3 ili kujiridhisha kwa kweli hii trade tunaenda kusell. Nini tunategemea sasa kwenye confirmation ya 3? Tunachokitegemea kwenye confirmation ya 3 ni kupata rejection ya hiki kilichotokea, yani twende to drop then tupate rejection ili kupata confirmation nyingine. Pata confirmation nyingine hapa, tayari tumeshaanza ku reject. Kwa tunategemea tukipata candle ya kuseli either engulfing au kama ilivyo hii pin bar, pata candle fulani hapo, pin bar fulani. Hii confirmation namba 3. Sasa tuna pin bar hapa. Kwa hapa sasa tuko tayari kwa kuseli. Naweza tukaweka trade yetu hapa kwenye hii pin bar, lakini pia kwa sababu ni trade ya kuswing, tutaweka stop loss 80 labda juu kidogo ya hii previous level, sababu tukishavunja hii kwenda juu na maana entry yetu imekuwa invalid. Lakini rudi kwenye 4 hours baada ya kuchukua hii trade, rudi kwenye 4 hours, tutaona sehemu ambayo tunatakiwa kuweka take profit. 640 kwa sababu tutakuja kuclear hii level hapa chini, tutakuja clear hii level kwa sababu tuli drop mpaka hapa, then tukapush kwenda juu. Tuna expect tena ku drop tena hada kwa sababu ya ni order block. Ukisikia order block ni sehemu ambayo order kubwa za bifid, kwa hiyo tunategemea drop kubwa. Na hii trade kwa sababu tunachukua pip zaidi ya 600, tuna expect itachukua siku nyingi pia, maybe wiki moja au wiki 2 au wiki 1.5, inategemeana tuna wingi wa order ambazo ziko fill. Okay, kumbuka usichukue trade kama haina confirmation 3. Ndio maana kila video ambayo nina post na kuonyesha namna unaweza kuchukua trade kwa confirmation 3. Kumbuka kusubscribe ili uendelee kupata video zetu na uwe wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapo upload video mpya. Lengo letu ni kukuelimisha ili uweze kupata faida kwenye soko la forex. Okay, ngoja tuone kama tunaweza kupata hizo pip. Okay, tulienda chini kwa kiwango kikubwa, then
Sheria ya kumove stop loss lazima twende down turudi juu tu break structure ambayo tumeitengeneza down. Kwa mfano hapa tukibreak hii structure tunaweza tukamove stop loss. Okay. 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 Ukiangalia kwa makini tulivyofika hii level drop sana kuelekea chini, kwa hiyo ungeweza correct some profit, kufika hii level baada ya hii huge drop. Stop loss yako ungeweza kuihamisha kuja maeneo haya na correct some profit, then baada ya hapo unaiacha hiyo trade yako irani mpaka pale ambapo take profit yako itahit. Okay. Kama unavyoona take profit yetu ilihit pip 640. Of course ni trade, hii trade ilikuwa ni wiki moja, of course ni kama wiki mbili hivi, ilichukua kama wiki mbili, siku 10 tulikuwa kwenye hii trade, lakini siku 10 kupata pip 600 ni trade nzuri. Kwa hii video tuishie hapa. Hope umejifunza jambo. Kumbuka kutumia risk management nzuri. Mfano hii pair ilitupa 1:8 risk to reward ratio. Kwa hiyo ukiendelea kutumia hii formula ya 3 confirmation, just imagine hii pair imekupa faida mara 8 zaidi. Unaona, hata kama uli lose trade 5 kwa kutumia hii formula, lakini trade yako moja inafikia yale mashimo yote, hautakuja kukaa kwenye hasara kwa muda mrefu. Yani hasara itakuwa ni kitu fulani cha kupita. Hakuna strategy ambayo haina hasara kabisa. Unapata hasara, lakini hii strategy itakusaidia kurecover hasara na kubakia kwenye faida kwa muda mrefu. Kumbuka kusubscribe channel yetu. Kama kuna pair unahitaji tuifanyie uchambuzi, comment kwenye comment section below. Endelea kulike na kusubscribe, share na watu wengine wapate elimu ya bure ili waendelee kupata faida kwenye forex. Kwa leo tuishie hapa, asante.